वक्त था वक्त मसीहा न किसी और का वक्त, मैं ना आता तो कोई और ही आया होता, मैं ना आता तो कोई और ही आया होता। A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulihi karim wa ala abdihil masihil maud alayhi salatu wassalam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wapenzi watazamaji wa MTA International Africa, ni furaha yangu tena kuwakaribisha katika kipindi chenu mpendacho kinachozungumzia maisha matakatifu ya Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam, yani Hadhrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salam, na zile shutuma zotolewa kuhusiana na maisha yake matakatifu. Hivi leo tunaenda kujadili baadhi ya shutuma hizo inayozungumzia matumizi ya neno mimba katika vitabu vyake na pia neno kuhusiana na mashairi. Na katika kuchambua na kujadili na kupeana jawabu iliyo sahihi, siko peke yangu bali niko na wabashiri wenzangu wa Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya. Kwa upande wangu wa kulia niko na Mwalimu Idi Mahmud Makoha Sahib, na kwa upande wangu wa kushoto niko na Mwalimu Qasim Oponyo Sahib. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni wabashiri wenzangu katika kipindi chengine. Tumepata fursa mwanana ya kuelezea watazamaji na wale wapinzani wa Sayyidina Ahmad alayhi wasallam kuhusu zile shutuma zotoa. Mojawapo shutuma waliotoa katika maisha ya Sayyidina Ahmad, wanasema kuwa huu Sayyidina Ahmad alayhi wasallam amezungumzia neno mimba, ametumia matumizi ya mimba katika kitabu chake akisema kuwa alijaliwa ama alipata mimba. Je, hii neno mimba inamaanisha nini, ama alikuwa anajaribu kumaanisha nini anaposema kuwa alipata mimba? Shutuma hiyo ni kioja kitupu, ndugu mfawidhi, kwa sababu ni istiara. Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam ametumia istiara sana katika mazungumzo yake, katika kazi yake, na anapozungumza na watu mafumbo ameyatumia, na sababu yenyewe ni kwamba funuo nyingi alikuwa anazipata zikija kwa njia hiyo, na kwa hivyo aliwasilisha ujumbe wake kwa njia zote ambazo zilikuwa mwafaka kwake. Lakini wapinzani, kwa sababu ya kutokuwa na ufahamu wao, wakaanza kueneza shutuma dhidi yake kwamba ametangaza kwamba ana mimba. Ilikuwa ni mimba ya istiara. Kwa hivyo nitasoma kutoka nukuu yake binafsi ili waweze kupata kujua, ndugu watazamaji, ukweli wa mambo. Sasa Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam akielezea maana ya mimba, hakumaanisha ni mimba, badala yake alimaanisha yeye ni mbebaji wa sifa za Yesu. Kwa hivyo katika mantiki hii yeye ni mbebaji wa sifa za Yesu, yani atabadilika kutoka kwenye sifa ya Maryam na hadi sifa za Yesu. Ni kama vile ya kuwa Maria alizaa mtoto Yesu, na kwa njia hii mimi naitwa mwana wa Maryam. Ni katika Kishtinu Ruhani Khazain juzu ya 19 ukurasa wa 50. Iwapo hata sasa wapinzani wataendelea na kutukana na kutunga mawazo yao juu ya swala hili na kutoa tafsiri ambayo haifai, itakuwa katika mizani ya tafsirul qawli bima la yardha bihi qailuhu, yani ni tafsiri ya unenaji ambao hajaridhika nayo ama hajakubaliana nayo yule ambaye amenena. Alafu wazo lingine ni kwamba nitanukuu pia kuhusiana na swala hili ambalo liko katika mifano kadhaa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna mfano ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, mutu kabla an tamutu, yani kufa kabla hujafa. Hii inaonyesha ya kwamba maisha ya kweli hayawezi kupatikana bila kifo cha matamanio. Ni kama alivyosema kwamba wakati mtakapovua vazi la dhambi, kama nyoka anapovua vazi lake, ndipo mtakuwa watu wapya. Hii ndiyo maana yake. Kwa hivyo hawa watu ambao wanapinga Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasallam kwa shutuma ambazo hazifai, bila shaka ni rangaito ya kimawazo.
Masufi wote pia hutumia neno kuzaliwa kwa namna hii. Hata Yesu wa Nazareti alayhi salam alitumia hilo neno, na Paulo pia ameandika ikiwa mtu yuko ndani ya Kristo yeye ni kiumbe kipya, ni Wakorintho wa pili sura ya 5 aya 17. Hata hivyo ni jambo ambalo linaeleweka wazi kwamba istiara za Sayyidna Ahmad alayhi salatu wasalam hazifai kukosolewa na hawa wapinzani ambao kazi yao ni kuingia katika upinzani bila kufanya utafiti wowote, bila kusoma kwa kina. Yani wanaposoma kitu kidogo tu wanamegua na kuanza kueneza uongo juu yake. Sufi mmoja amesema jambo hili kwamba ni kama kwa mfano al-khawfu dhakarun wa rija'u untha maanahu minhuma yatawalladu haqaiqul iman. Yani maana yake amesema kwamba hofu ni ya kiume na matumaini ni ya kike. Hii inamaanisha kwamba kutoka kwao huzaliwa ukweli wa imani. Sharhul Taruf ukurasa wa 57. Asante sana kwa maelezo hayo yako kwa kubainisha maana halisi ya neno mimba jinsi ulivyoeleza na kulingana kutokana na maandiko ya Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasallam. Naam, kuna pia pingamizi baadhi wapinzani ama wametoa shutuma, wanasema kuwa Hadhrat Mirza Ghulam Ahmad alikuwa mshairi, na wanasema katika ushairi kuwa mshairi hii sio hulka ama minendo ama maisha ya nabii. Kwa hivyo kulingana wao wanasema kuwa Hadhrat Mirza Ghulam Ahmad kuwa mshairi hii inatilia dosari unabii wake. Je, unaweza kueleza jambo gani ama kitu gani kuelezea kutokana na hii shutuma ambao wapinzani wametoa dhidi yake? Naam, ndugu mtangazaji, ni kwamba kauli hii ndio imeenea katika wapinzani. Wanasema kwamba Hadhrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salatu wasalam alikuwa ni mtu ambaye ni mshairi, na mashairi yamekatazwa na Qur'ani tukufu, ama mashairi yamekatazwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kitu ambacho kimekosekana katika akili zao ni kwamba ni kutambua ni mashairi aina gani ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakataa. Kwa sababu Hadhrat Masih Maud akieleza anasema kwamba mashairi ambayo yamekatazwa ni yale ya kumkashifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ama ya kumpinga Allah. Na katika jambo hili lilikatazwa kwa sababu gani? Watu wa kitambo walikuwa wakitumia mashairi kwa sababu ya uongo, ama mashairi mengi wanasema kwamba yamejaa uongo, na ndio sababu Qur'ani pia ikakataa mashairi haya. Na wanasema kwamba ili shairi lako liwe nzuri lazima uchanganye uongo kidogo, na tunaona siku hizi hata si mashairi, sio nyimbo, bila kuweka uongo wimbo wako hautashika wala hautakuwa mzuri. Kwa sababu gani? Haujaongeza uongo. Sasa shairi ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelikataa ni lile shairi ambalo umechanganya ndani uongo. Na watu ambao walikuwa wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walimuita Mtume Muhammad sallallahu mshairi kwa sababu wao walikuwa wanajua shairi ama mashairi ni kitu ambacho kinatumiwa na uongo. Sasa walimuita wewe ni mshairi tu kwa sababu wao walikuwa wanajua kwamba yeye kile ambacho anazungumza ni uongo. Ndio sababu wakaanza kusema kwamba wewe ni mshairi tu wa kawaida. Na hili pia latumika kama utazungumza story ambazo watu hawaelewi, wanasema ni mashairi ya kawaida tumeyazoea hayo. Kwa hivyo shairi ambalo limekatazwa hapa ni shairi ambalo ni la uongo. Unaona, shairi ambalo halina sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Hadhrat Mirza Ghulam Ahmad ametusihi sisi, ama yeye ametumia mashairi yake katika sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kulikuwa na washairi wengi zaidi ambao wametumia mashairi. Kuna manabii kama katika Biblia wamezungumzwa, Daudi walikuwa wanaimba nyimbo za kumsifu Mungu katika mashairi yani. Ambazo zilikuwa zimejaa sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika Qur'ani pia kuna aya ambayo Mwenyezi Mungu ameikataza mashairi. Lakini vile nimetangulia kusema ni kwamba ni shairi ambalo halimsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio limekatazwa ndani ya Qur'an tukufu. Lakini kama ni kumsifu Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi shairi kama hili halijakatazwa, na ni juu yetu sisi kuangalia kwamba ni mashairi gani ambayo tunayatumia. Na vile nimetangulia kusema pia ni kwamba mashairi ambayo yametumiwa na Hadhrat Masih Maud alayhi salatu wasalam ni yale ya kumsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na si kama vile watu wanafikiria kwamba mashairi ambayo yametumia ni ya kumkejeli ama ni ya kumkalifisha ama ya kumkufurisha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wale walikuwa na ile imani ya kitambo, na ndio bado Waislamu mpaka wetu wale wameshika, wanasema mashairi si mazuri kwa sababu Qur'ani imekataa. Lakini Qur'ani imekataa mashairi kwa msingi mmoja tu, ya kwamba yasiwe yana uongo. Yani tusitumie mashairi katika kuongeza uongo ndani yake. Naam, asante sana kwa hayo maelezo, kwa kuelimisha watazamaji kuwa shairi
haijaharamishwa, bali ile shairi mbali liko ndani yake kuna uongo na vitu vya kutungwa ambao hazina msingi wowote, ndo hiyo haistahili. Asante sana kwa jibu uliopeana na natumai umewafaidisha wasikilizaji. Naam, nikirudi kwako Bwana Idi Mahmud Makoha, kuna hii kuhusiana na ushairi. Je, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitunga mashairi pia yeye katika maisha yake? Naam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumia mashairi katika jiha mbalimbali. Mashairi ambayo kwa kweli yamekatazwa na hayafai ni yale ambayo ni ya istihzai, yale ambayo ni ya uongo, yale ambayo ni ya mzaha, yale ambayo yana masihara, yale ambayo ni ya kujigamba. Hayo si mashairi ambayo unaweza kutumia katika masala ya kidini. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam tunakuta kwamba yeye ametumia mashairi, ametunga mashairi, na vile vile amesifia sana Hadhrat Hassan bin Thabit radhiallahu anhu kwa mashairi yake, na hata akamhimiza kuyatumia zaidi, na ambapo ni tanukuu kwa faida ya watazamaji waweze wenyewe kuperuzi na wapate shina la taarifa hii. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba mimi ni nabii. Hilo ni shairi lake. Mimi ni nabii na mimi si muongo, mimi ni mtoto wa Abdul Muttalib. Hiyo imenukuliwa katika Bukhari, Kitabul Maghazi, babu qauli Allah Ta'ala, juzu ya 3 ukurasa wa 41. Hii Mtume sallallahu alaihi wasallam alitamka mambo haya alipokuwa katika vita vya Hunain. Kwa hivyo ni wazi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kama angelikuwa amekataza mashairi, ama ingelikuwa kweli mashairi yamekatazwa kabisa kabisa, hangetumia mashairi wakati ule, lakini alitumia. Vile vile tunapata kwamba nimemnukuu Hadhrat Hassan bin Thabit radhiallahu anhu, ambaye alikuwa mshairi maarufu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye aliambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kumshangilia, kumhimiza na kumweka katika uimara. Alisema, washambulie washirikina kwa mashairi yako ya kijeshi, hakika Jibrili yuko pamoja nawe. Yani Hassan bin Thabit radhiallahu anhu alikuwa ni mtungaji wa mashairi na mwimbaji mzuri wa mashairi, mghani wa mashairi. Kwa hivyo akaambiwa kwamba asome yale mashairi, atumia yale mashairi kwa ajili ya kujibu pinzani wao, kwa ajili ya kujibu wale wapiganaji kwa kutumia mashairi yake, na kuwahimiza pia wapiganaji wafanye bidii yao katika hiyo vita. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajawahi kukataza mashairi kutumika. Hii nayo inapatikana katika Mizanul Hikma ambayo imenukuliwa kutoka Durul Manthur, juzu ya 6 ukurasa wa 336. Pia imesimuliwa katika hadithi nyingine kwamba wakati wa vita Mtume sallallahu alaihi wasallam alipojeruhiwa kidole, alikabili kidole chake na kusoma shairi, akasema, wewe ni kidole tu ambacho kimejeruhiwa, na kile kilichokupata ni katika njia ya Mwenyezi Mungu. Hii imenukuliwa katika Bukhari, Kitabul Jihad. Hii yote ni mifano inayoonyesha ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukataza matumizi ya mashairi, na wala hakupata makatazo yoyote ya matumizi ya mashairi kama mashairi yale yanazingatia mipaka ya uchamungu. Hivyo mashairi ya Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam yalikuwa yanazingatia mipaka ya Mwenyezi Mungu, yalikuwa haendi nje ya mipaka. Kama jambo lolote haliendi nje ya mipaka, unalifanya katika mipaka ya imani, mipaka ya sheria, bila shaka hilo halileti tafrani yoyote katika mawazo ya mtu. Lakini kwa sababu ya upinzani waliona hili ni kama mzaha. Nitasoma pia nukuu ya Masihi aliyeahidiwa alayhi salatu wasalam mwenyewe, na pia jinsi ambavyo imenukuliwa katika Biblia nitapitia. Katika mashairi ya Masihi aliyeahidiwa alayhi salatu wasalam, amesema kwamba mimi sina uhusiano na mashairi, naeleza tu lengo langu kwa njia hii ili watu waelewe. Qadian ke Arya ur Ruhani Khazain, juzu ya 20 ukurasa wa 459. Alafu pia ilikuwa katika Zaburi
imeandikwa kwamba kitabu cha Zaburi kinahusishwa na Nabii Daud, amani ya Mungu juu yake, katika Agano la Kale kimejaa mashairi pekee. Kwa hivyo kitabu hiki ni mashairi matupu. Kwa hivyo kama ingelikuwa mashairi hayatakiwi katika dini, basi yasingetumika hata wakati wa huyu Nabii Daud, yasingetumika. Na vile vile jambo hili limehusika sana katika kuelezea ukweli wa Sayyidna Ahmad alayhi salatu wasalam, kwamba utumiaji wa mashairi ulikuwa hauendi kinyume na Qur'ani tukufu na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asante kwa maelezo hayo yako ya fasaha kwa watazamaji. Natumai dhana potovu kuhusu mashairi yametoweka. Naam, Bwana Kasim, kuna hii pia pingamizi ambao wapinzani wanatoa dhidi ya Masih Maud. Wanasema kuwa katika maisha yake yeye alikuwa hana imani juu ya malaika. Kwa Masih hakuwa na imani juu ya malaika. Je, hili pingamizi ama ili shutuma ni la kweli ama? Ndugu mtangazaji, huo ni uongo mtupu, kwa sababu hakuna mahali popote ambapo Hadhrat Masih Maud alayhi salatu wasalam amedai akapinga kwamba hakuna malaika, bali wao wameshikilia kauli ambayo amesema kwamba yani malaika hana mwili kama sisi. Wajua hao ndugu zetu wapinzani kwamba kitu ambacho kimewapotosha ni kwamba fikra zao ni finyu, kwamba wao hawajaelewa kwanza mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wao wanasema kwamba Hadhrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salatu wasalam amepinga ya kwamba malaika hawana mwili kama sisi. Na jambo hili ni kweli, kwa sababu Hadhrat Masih Maud alayhi salatu anauliza, lau kama malaika wangelikuwa na mwili kama sisi, hizi kazi ambazo zinafanyika, kwa mfano katika kuna malaika wa kutoa roho, sasa ingekuwa inakuwa namna gani? Yani watu wengi wanakufa kwa wakati mmoja. Sasa angekuwa kuna mwili kama wangu, hapa fulani, hapa Nairobi mtu anakufa, Mombasa mtu anakufa, Western mtu anakufa, kuna watu wamepata ajali wengi, angekuwa anafanya kazi namna gani? Sasa Hadhrat Masih Maud alayhi salatu wasallam amesemaje? Amesema kwamba hawa malaika wako na mahali pao maalum ambapo wako, lakini hawana mwili kama sisi. Ningependa kunukuu kwa faida ya mtazamaji wetu ili aelewe zaidi mafundisho ya Hadhrat Mirza Ghulam Ahmad. Naam, nukuu inasema kwamba ikiwa ungekuwa ni lazima kwa malaika kushuka duniani katika umbo lao la asili, basi ingekuwa haiwezekani kwao kutimiza kazi zao. Kwa mfano, malaika wa mauti ambaye huchukua roho za maelfu ya watu kwa sekunde moja, wengi wao wakiwa wametawanyika katika maeneo tofauti tofauti, haingewezekana kutekeleza wajibu wake kama angelazimika kusafiri kimwili hadi kila eneo. Ikiwa angelazimika kutembea kama binadamu kwenda katika kila nchi, mji na nyumba, na ingemchukua miezi kadhaa kukamilisha kazi hii ambayo hufanywa kwa mara moja. Inawezekanaje? Inawezekana vipi kwa mtu kusafiri duniani kote, kufumba na kufumbua tu, au hata kama muda mfupi zaidi? Bila shaka haiwezekani. Malaika hawatoki katika maeneo waliowekwa, kama vile Allah anavyosema ndani ya Qur'an tukufu. Na ningependa kunukuu aya hizi ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza juu ya malaika. Naam, katika Qur'an tukufu Mwenyezi Mungu anasema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wama minna illa lahu maqamu ma'lum wa inna lanahnu safun. Tafsiri yake ni kwamba hakuna yeyote miongoni mwenu ila anapo mahali pake hasa, na kwa yakini sisi ndiyo tujipangao safu. Sasa katika aya hizi tunaona kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, akiashiria malaika, kwamba hakuna, yani kila malaika yuko na mahali pake ambapo ni maalum ambapo amewekwa. Kwa hivyo hii inadhibitisha kwamba malaika hana mwili ama hana nafsi kama hizi zetu ambazo sisi tuko nazo. Kwa hivyo hii ni upungufu wa elimu ya kwamba hawa watu wameshindwa kuelewa kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Hadhrat Masih Maud katika vitabu vyake vyote hakuna mahali popote ambapo amepinga kwa kusema kwamba hakuna malaika. Ila mtazamaji wetu ajue kwamba malaika wapo, lakini hawana nafsi kama hizi zetu ambazo sisi tuko nao, na wao wanafanya kazi mahali ambapo wamewekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, na hii ni kwa faida ya mtazamaji wetu. Kama anataka kufaidika zaidi, hii Masih alaidiwa alayhi salatu wasalam ameandika katika kitabu cha Ta'udhi Ma'ram na Ruhan Ghazain, juzuu ya 3 ukurasa wa 67 hadi 68. Kwa hivyo tunaona kwamba tunaona kwamba malaika vile Hadhrat Masih Maud ameeleza
si kiumbe ambacho kinashuka na mwili mpaka hapa ardhini, bali ni kiumbe ambacho ama ni nguvu za Mwenyezi Mungu ambazo ziko mahali maalum ambapo zimewekwa. Naam. Asante sana kwa maelezo yako hayo kuhusiana na malaika, na ningependa pia Bwana Idi Mahmud achangie katika, kuna pia shutuma moja ambayo anasema kuwa Hadhrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salam alitoa shutuma dhidi ya Hadhrat Maryam alayhi salam kuwa alikuwa mzinzi. Je, hii ina ukweli wowote hii shutuma? Hiyo shutuma haipati nafasi yoyote katika maandiko ya Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam, kwa sababu Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam aliheshimu mama ya Yesu ambaye ni Maryam, kiasi kwamba shughuli nyingi alizokuwa anafanya na maandiko yake mengi aliwahi kugusia akisema kwamba ni mama yake, kwa sababu yeye ni ibn Maryam wa mithali, wa mfano. Kwa hivyo sasa nitanukuu kutoka kwa jawabu la Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam. Inasemwa hapa ya kwamba amesema Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam, watu hawa hawajitazami wenyewe na hawafikirii ni jinsi gani Biblia iko chini ya pingamizi nyingi. Fikiria jinsi pingamizi hizi ya kwamba Maryam alitolewa kwa hekalu ili awe mtumishi wa hekalu hilo takatifu maisha yake yote na asiolewe. Lakini mimba yake ilipoonekana baada ya miezi 6 au 7, wazee wa jamii walimfanyia ndoa na seremala mmoja aitwaye Yusufu akiwa bado ana mimba. Baada ya mwezi 1 au 2 tu baada ya kwenda nyumbani kwa Yusufu, Mariamu alijifungua mwana aliyepewa jina la Isa au Yeshua, Chashmai Masihi, Rohani Khazain, juzuu ya 20 ukurasa wa 355 hadi 356. Kwa hivyo huo ndio ukweli wa mambo, kwamba Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam hakuwahi kumdhihaki Bi Mariamu ambaye ni mama wa Isa bin Maryam kwamba yeye alipata mimba ya uzinzi. Hakuna mtaji wa uzinzi katika maelezo ya Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam. Asante sana kwa maelezo hayo yako, kwa kutuelezea kuhusiana na hiyo shutuma. Haina msingi wala dhibitisho lolote katika maandishi ya Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam. Ndio Bwana Kasim Oponyo, kwa kifupi tu utielezaje hii wanavyosema kuwa Masih Maud alayhi salam anapinga zile vikwazo vilivyowekwa kuhusiana na mimba ya Hadhrat Isa alayhi salam, mpenda Yesu alayhi salam, na mtazamo wake ni gani kuhusiana na maisha ya Hadhrat Maryam alayhi salam? Hadhrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salam amesema kwamba mama Maryam alayhi salam alipata mimba hii kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na shutuma ambazo wapinzani wanaekea hazina msingi kabisa kuhusu jambo hili. Na kwa faida ya mtazamaji wetu kwamba akitaka kujua zimeandikwa wapi, imeandikwa katika kitabu cha Chashmil Masih na Rohan Khazain, juzuu ya 20 ukurasa wa 356. Asante sana kwa maelezo hayo mafupi na ya kueleweka. Asante kwa kuja kwako, na pia asanteni sana kwa ujio wenu hapa studio kwa kweli, ili umwelimishe na kutoa zile jawabu au majibu kuhusiana na shutuma zilizotolewa mbalimbali dhidi ya Masih Maud alayhi salam. Naam, wapenzi watazamaji, ni furaha yangu na ni matumaini yangu kuwa mmekuwa nami kuanzia mwanzo wa kipindi hadi tamati, na mmeweza kupata ukweli ama uhalisia wa hizo shutuma zilizotolewa dhidi ya Masih Maud alayhi salam. Kwani kutoka kwangu sina mengi wala la ziada, bali kukuacha na dua inayosema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. यारो मसीह वक्त के थी जिनकी इंतजार, यारो मसीह वक्त के थी जिनकी इंतजार, राह तकते तकते
जिनकी करोड़ों ही मर गए,